uko tayari kwa tafahari kwa watu wanje, lakini unaondo wako kwa maateseka hayuni la kifanya. Na pia mtawapa mfano mmoja. Alikuwepo mzee Mungu alimjalia na karibu sijana 10 au zaidi. Akawa tena uko katika sakaratu mauti. Akataka akawaita vijana wake wote kuwahusia. Alikuwa ile kijana wa kwanza mkubwa kama akamwita. Akamwambia kukua hiki kijiti. Yaani kijiti kama namna ya vito. Akamwambia kivunde. Akakivunda. Akamwambia wa mwisho, akamwambia kivunde. Ingawa ming'ang'ano na kijana kwa mdogo ni wa mwisho, lakini alikivunda. Mzee akamwambia akamkua, akamwambia basi kila mmoja aina chake kijiti. Sikakukuliwa zile zijiti 10 zikafungwa mahala pamoja. Kisha akapoa ile mkubwa, akamwambia hazivunde. Akizivunda hazikivundika. Akipoa mtoto hawezi. Yaani mzee ndo akamwambia, hiyo ndo mimi nawatawasia mimi na mroko ni mwenguni. Lau mtashikana, basi mtu yoyote hawezi pia kuwavunda. Na lau mtafarikana, basi hata hili ina lenu mtazengia mtakuwa kaba toseni hamtopatikana tena. Na sisi tuomba, alhamdulillah, wazee wawili wameweza kufanya kazi, Mungu amewaruzuku, ndio tukapatikana sisi. Na wazee wengi, Mwenyezi Mungu ameshawatukua. Na umeona vile ambapo kwamba wamejumuisha. Wazee wetu kina mama Aisha Ahmadi Afidhi hawakumdharau mtu alichonacho na asokuwa nacho. Walikuwa wakiwapenda waikuzo wao. Ndio tukaweza na sikuwa na mahaba ya wazee wetu. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna ambacho kidomucho. Kila kitu kina wakati wake. Lau sisi tushikane, basi tutashikana kama namna ambavyo kwamba nimetoa huu mfano. Na lau tutafarikana, yani niwe ni mimi na vijana zangu tu na mwingine ni yeye na vijana zake, hatuuani, hatuulizani, basi tutazengewa huu mlango wetu usionekane. Na inshallah kwa siku tukufu hii Mwenyezi Mungu atatupa nguvu tuweze kushikana. Sio ni wenye kutangukana. Na atupe mahaba kwa vijana kwa sababu kuna hatari. Vijana zangu watu hawajui. Vijana za Bakumi si wajui. Vijana za Munami si wajui. Na kwa nini? Tuwe kwamba sisi hatuna kutembeleana, hatujuani.